wala ni chitu kama ili shisha. Jina lake kamili ni Mahesh Babu. Jina la sinema ni Surya Baya. Alikuwa na sinema kama vile Aneno Kaldina. Akachoma hashi sana tena zaidi alipokuwa na ria kivumbi kama vile Agadu na singinezo. Ni wakati amekuingilia umbano wa Mumbai. Kwa hivyo kuingilia Mumbai, kumbe walikuja kupatana pesta wake wa kitambo kwa jina la Solo. Mumbai. Kwa hivyo Solo akafahamisha karibu